Sawa. Lakini nadhani ni ufuatiliaji. Kwa maana gani ufuatiliaji? Rudia tena 5:47. 5:47 Qur'ani. Eh. 5:47 nasema. Na wahukumu watu wa injili ndio kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Ndio. Na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Basi hao ndio wapotofu. Lengo langu la kutoa aya hii kwa maana watu wa injili ambao wanasema kwamba manabii wote walikuwa ni Wakristo na watu wa injili ni Wakristo. Nitatoa 16:125. Sasa nijenge swali vizuri ili mwenyekiti wangu pia anielewe. Inasema, najadili na watu wa dini zilizotangulia ambao kwa mjibu wa mada ya leo tumesema manabii wote na mitume walikuwa ni Wakristo. Ndio mada ya leo hiyo. Nirudie tena mwalimu. Rudia hapo. Najadilini na watu wa dini zilizotangulia ambao si naamini hao wote manabii wote walikuwa ni Wakristo. Wote walikuwa ni Wakristo. Ndio maana nikauliza ni ndio ama sio? Basi tu hapo. Ndio hapo tu mwenyekiti wangu. Hallelujah. Kwa sababu ni swali na limeulizwa, isije ikaonekana kwamba Waislamu kuna kitu wanachokikwepa. Nilichokuwa nahitaji kikubwa tusimame katika pointi ya swali, lakini kwa sababu ndio swali lililokuja na mwalimu amekuja kuliuliza kwa jinsi lilivyokuwa vile vile, basi na sisi tutalijibu kama jinsi lilivyokuja. Swali hili napenda kumkaribisha kwa hatua ya kwanza Ustadh Habibu Othman Mazinge. Naomba ulijibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza hii salamu tunaipata wapi? Salamu alaikum. Tumuulize Yesu 20:17 Yohana. Mafundi, microphone ya msomaji haifanyi kazi. 20:19. Naam, mic yetu haisemi hapo. Kwa hiyo kidogo naomba msimamishe muda mpaka atakapoanza somo. Nasema 20:19 Yohana. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Wasabato wanasema siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Pale walipokuwa hapo wanafunzi, pale walikuwepo wanafunzi kama hawa, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ikawaje? Akaja Yesu. Akafanyaje? Akasimama katikati yao, akawaambia amani iwe kwenu. Assalamu alaikum. Ndugu yetu hapa ametoa 5:47, amesema jadilianeni na dini zilizotangulia. Ndiyo, sio dini iliyotangulia, dini zilizotangulia. Ingekuwepo dini Mungu anajua ni moja, asingesema tujadiliane. Kwa hiyo anajua mpaka tujadiliane kuna hizi dini zilizotangulia za uongo. Kwa hiyo tujadili nazo. Siwezi kuongea, watu wanashangilia. Haleluya! Haleluya! Allah hawezi kusema uongo. Sasa hizi dini zilizotangulia zipi?
34:49 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lete. Sema. Sema. Dini ya haki imekuja. Sema dini ya haki imekuja. Na ile dini ya uongo. Ya nini? Ya masanamu. Imefanyaje? Haitaleta mapya tena. Takibiri. Kwa hiyo dini zipo za masanamu. Haleluya. Amidu, amidu. Allah na haki ya kutuambia si tujadiliane kwa sababu anajua zipo dini. Sasa huyu angalieni maneno anayambiwa hapa ni mtume. Ametoa aya kwamba Wakristo wamepewa injili. Yani Allah amewapa Wakristo injili. Mimi nilijua anasema Yesu amewapa injili. Kasoma Qur'ani, Wakristo wamepewa injili na Allah. Sasa mnachoshangilia ni very issue. Safi. Nataka nimalize. Mwenyezi Mungu anasema tujadiliane nao. Hapa anataja dini zilizotangulia. Katika dini zilizotangulia hatujaambiwa kwamba Ukristo ni dini. Ndio maana wahadhiri wangu wakauliza wapi andiko Ukristo ni dini ili ionekane ilitangulia. Mwenyekiti, naomba unilinde wa Sabato kwa sababu siwezi kuongea wakati watu wana naomba unilinde nimalize na nisimamishie ni muda wangu. Basi jamani, tutulie. Tutulie, tutulie, maana amesema hawezi kuongea, anaweza akachanganyikiwa kwa hizo shangwe. Tutulie, tumsikilize. Sio kwa hizo shangwe. Sio kwa hizo shangwe. Shangwe washangilie. Sasa Mungu anasema tujadiliane na dini gani? Nisomee cheche za waasi. Yule alitoa, yule pale alitoa kitabu kile cha maisha ya Muhammad. Tunasoma vitabu vya dini gani tujadiliane nazo? Kuna watu wanasema wana dini. Soma hiyo. Cheche ya waasi ukurasa wa 28. Inasema hivi. Nini? Wa Sabato. Wa Sabato. Nani wa Sabato? Hawa ki alisimamisha dakika. Dakika kusimamisha. Naamini pale tunawaamini. Dakika zilisimamishwa. Naomba unisikilize. Dakika zilisimamishwa na walichokifanya ndicho sahihi. Naomba tuamini, maana hayuko mmoja. Waislamu takbir. Mimi kwa mara ya kwanza, kiukweli kabisa nampongeza mwenyekiti mwenza. Yaani maana yake ni kwamba, narudia tena, kwa upande wote wa wahadhiri wa Kiislamu na wahadhiri wa Kikristo, unapopewa dakika tatu ya swali, stick on the point, kwamba dakika tatu ni tatu. Ikifikia pahala kwamba dakika zimekwisha, ikigongwa kengele, usiombe excuse. Manake muda wako umekwisha na umepoteza pointi upande wenu, tutarudi kukaa. Kwa hiyo kama linakuwa swali halijajibika ndani ya dakika tano, ikagongwa kengele, uwe umemaliza, ujemaliza, njoo ukae, utulie. Tutaangalia wakati mwingine utakapotumia dakika tano vizuri. Kwa hiyo naomba swali la nyongeza kwa upande wa Kristo. Asante. Nestori, karibu kwa swali la nyongeza. Hicho ndicho ninachompendea ndugu yangu alikadogo. Hicho yuko vizuri, hana kupinda pinda. Hapa nitaka kusomea kitabu cha cheche za uasi, kikaishia hewani, kikataja wa Sabato. Hicho kitabu ni waandishi ni Wakatoliki. Kwa kama Wakatoliki wanaandika wao, watu wameasi kutoka Katoliki, sasa unafikiri wataandikaje? Si wataandika hivyo tu, hawa wameasi kutoka kwetu.
wanasema wangekana wameasi kutoka Katoliki, si nani wameasi, sio wameasi kwa Mungu. Sio wameasi kwa Mungu, wameasi Katoliki. Yaani unataka kulipua huku kusoma tena. Hiyo huku kusoma tena. Usomi. Wapi napigia vizuri ni? Utasoma tena hiyo, nitakupigia. Haleluya. Ah, ndugu zangu, amesema dini hizi za uongo. Yaani yeye ndiye anasema. Lakini bwana mimi nawasifu sana wa Kristo. Huwa wanaelewa haraka mno. Kwa nini unashangilia? Kwa sababu anasema injili kateremsha Allah kwa Wakristo. Wewe unasema ya uongo, maana yake muongo atakuwa nani sasa hapo? Wakristo aliyeleta injili. Aliyeleta injili kwa muongo. Ndio maana Kristo kwa kuna kushangilia. Sasa wewe usije kumtukana Allah. Allah kawapa injili Kristo. Na ndio maana akasemaje? Sasa rudia 16:25. Sikiliza hiyo. Inasema. Naam, inasema. Najadilini na watu wa dini zilizotangulia. Anasema jadilieni na dini zilizotangulia. Anasema nyingi zimetajwa hapo. Endelea. Katika watu wa Biblia. Watu wa Biblia. Yaani. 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 Wayahudi na Wakristo. Watu hao Wayahudi na Wakristo ndio hao ndio dini zilizotangulia. Manake Wayahudi Taurati, Wakristo Injili. Hamna Uislamu hapa. Ndio maana nikauliza hayo maneno ni ndio ama sivyo? Mimi naona uliteleza kusema ya uongo, uliteleza. Shehe wangu na kujoea Habibu uliteleza. Kusema ya uongo, Shehe Habibu Mazingo uliteleza. Mimi naamini njoo ujibu vizuri. Ukisema ya uongo, manake muongo atakuwa Allah. Tusimtukane Mwenyezi Mungu. Tusifikie hatua hiyo. Hapa sisi sote ni muuminina. Asante, imeleweka hiyo, aje jibu swali.